yeye ampetetudo loko hivi na tukwapa hivi na ubaya sumula ubaya ubaya niyaze mkofiuti tumi mkofiuti yonze mwata niyaze wale gosh microphone sa hiyo mkua maripora mkua sa aniye sasa ando hapa tukwapa hivi mari maripota todo wa reportia news wama msikie yunu tu kwape hivi ni adze progress man mkufinya tu tang anza tang zima ndakuwa na washa na wazima buwa kwa microphone sauti check check lafu light check it wanze got it we're still going yeah alafu ndakuwa na record hivi tu Iwitu nikichoka na yake hivi kwa meza. More things coming. Tunaanza sasa na kiburi we. Sikatika na siku ya kwanza ya na still going.